hospitali zilizopo kama njia moja ya kuimarisha utoaji wa huduma za matibabu. Aidha, serikali hiyo inapanga kuweka dawa za kutosha kwenye vituo vyote vya afya vya kaunti ili kuhakikisha kuna dawa za kutosha kwa wananchi. Kulingana na hilo, mwenyekiti wa kamati ya bunge la Kiambu kuhusu afya Joseph Muhinja anasema wataendelea kukagua hospitali zote za kaunti hiyo kuhakikisha fedha za umma zinatumika inavyostahili. Bunge la kaunti hiyo liliidhinisha kima cha shilingi bilioni 1.5 za ujenzi wa hospitali za kisasa. Naye hapa karuri ni dawa. Tunaomba serikali yetu ya kaunti ishirikiane na serikali kubwa watupe dawa, sababu tunaendelea kutoa kodi tu dawa tupate free. Shida sababu kama unakuja hapa ukose dawa, si unaenda chemist sio ananua dawa wapi ndio tupate hospitali ikose dawa. Tumepitisha around 1.5 billion kama pesa yenye itatumika kujenga hospitali mpya hapa Kiambu. Zingine zitakuwa renovations, sababu ni project zenye zilijengwa na ikaachanishwa, kama hospitali moja ya Bibilioni, ingine ya Dhogoto, na kwa sasa hivi contractor amerudi kazini na wanaendelea na kazi. Tunazunguka tukiangalia, kazi yetu ni kufanya oversight. Tunaangalia zile hospitali hakuna dawa na tunasukuma ndio to make sure tunapata at least 80% kila wakati kwa hospitali kama dawa zenye ziko, na tuna make sure kila dawa inapatikana. Kazi ikifanyika, hakuna mtu anaenda kutolewa kisijui wapi na watu kuleta hapa kufanya kazi wakati wa skill iko hapa. So mlete wa kile mtu mnaweza kukuja naye kujeni, na ile mtu mliajiri zamani, kama ni mtu wa kuchora drawing, kama ni mtu wa nini, ile watu ya ofisi peke yenu, hiyo watu wengine labor iko hapa.